Kwa hivyo, uundaji wa maneno, katika kuunda maneno, kunatokana na nini? Unapaswa, katika hali ya kawaida unapaswa kuambiwa kuwa lugha inakuwa. Kila wakati lugha hukua. Na katika kukua kule kwa lugha lazima maneno mapya yaundwe, si ndio? Na kuna njia tofauti sana, kuna njia mbalimbali za kuunda maneno. Na njia ambayo ni mojawapo tutazungumzia leo ni njia ya kuunda maneno, kwa mfano aina moja ya maneno kutokana na aina ya tofauti ya maneno. Kuna njia pia ya kutohoa maneno, unatoa moja moja, moja kwa moja. Kwa mfano sasa ukiambiwa kompyuta, si imetoholewa kutoka kompyuta ya Kiingereza. Lakini wakati tarakilishi iliandikwa ni jina ambalo ni jipya kabisa tofauti na neno lenyewe la Kiingereza. Kwa hivyo aina moja ya kukuza lugha au kufanya lugha ikue ni kuunda maneno mapya. Na leo tutaangalia uundaji wa maneno kwa kuzingatia kuunda maneno kutokana na aina nyingine ya maneno. Kwa hivyo tunaanza na uundaji wa nomino kutokana na kitenzi. Na maana ya nomino, nomino ni nini? Ni neno ambalo huelezea kuhusu nini? Mahali, mtu, kitu, hali na dhana fulani, si ndio? Kwa hivyo ukipewa neno kama pika, unaweza ukiambiwa uunde nomino, sasa unaweza kuunda nomino ambayo inaonyesha mtu, inaonyesha nini? Kitu, mahali, dhana au hali fulani. Uwezi uunda jina la mtu. Labda useme tu kuna wakati kama ni kupika sasa, si unaweza sema mpishi. Hapo umeunda mtu. Mahali ni wapi? Uwezi sema mahali na upishi, si ndio? Hali au dhana fulani. Hali kuna upishi. Hali ya kupika upishi. Na kuna mapishi ambayo ni dhana fulani. Ndio ukapewa pale kuna kitenzi abudu. Kwa hivyo unaunda nomino kama nini? Ibada, mwabudu, maabadini. Kwa hivyo kumbuka kuwa maana ya nomino, nomino huonyesha nini? Uweleze ile maana ya nomino, ndio sasa uweze kuunda nomino kutokana na nini? Vitenzi. Unajiuliza je, kitenzi hiki kinaweza kuunda mtu, jina la mtu, si ndio? Mahali, hali, dhana fulani. Cheza, kuna nani? Mchezaji ambaye ni mtu. Kuna mchezo, si ndio? Na kuna uchezaji. Uchezaji ni hali. Na kisha dhana ni mchezo. Dhuru, kuna madhara. Fariji, faraja, mfariji, mfarijiwa. Furahi, furaha. Imba, wimbo, mwimbaji, uimbaji. Lea, mlezi, malezi, ulezi. Safiri, safari, msafara, usafiri. Soma, somo, msomaji, kisomo. Tibu, tabibu, matibabu, utabibu. Za, mzazi, uzazi, mazao, kizazi. Haya, tuangalie zoezi pale, tukuunda zile nomino kutokana na vitenzi. Piga, nyosha mkono. Unda nomino kutokana na vitenzi piga. Kitenzi piga na mpigaji. Mpigaji iko. Kwa hivyo unaweza kuwa na pigo, mpigo, mpigaji, upigaji, mapigano, pigano. Kwa hivyo nataka ufanye zoezi. Ndiyo tusaishi kesho zoezi hilo. Kuna kuundaji wa nomino kutokana na nomino. Kwa hivyo nomino inaweza kuunda nomino nyingine. Kwa mfano nomino rafiki inaunda nomino nini? Urafiki. Mtu? Hesabu? Mhasibu. Mzalendo? Mzalendo. Mwandishi? Mwandishi. Mhariri? Uhariri. Maskini, maskini. Mkulima, kilimo, ukulima. Mzazi, zao, mzaliwa. Mchezo, mchezaji, mchezaji. Tabibu, utabibu, tiba, matibabu. Haya, kwa hivyo tuangalie zoezi na tuanze na
kuunda nomino kutoka na nomino hodari. Kwa hivyo hodari igeuze na uhodari, uhodari. Haya, mwalimu na walimu. Mpenzi, nyosha mkono. Mapenzi, mpenzi. Upenzi, hakuna upenzi. Eh? Kipenzi, hakuna kipenzi. Kwa hivyo mpenzi ni penzi, pendo, upendo. Mhandisi, mhandisi na uhandisi. Tajiri na utajiri. Maktaba. Maktaba kuna mkutubi, ukutubi, kitabu. Mkutubi ni yule anafanya kazi ndani ya maktaba. Ukutubi ni dhana yenyewe, uhali yenyewe. Kisha kuna kitabu. Maskini. Naam. Umaskini. Shujaa. Ushujaa. Nyosha mkono. Mkurugenzi. Naam. Ukurugenzi. Mlevi. Ulevi au kileo. Kwa hivyo nataka ufanye sehemu hiyo moja tu ambayo nimekupa pale.